Mtazamaji, kwingineko ni kwa kampuni inayosimamia mashindano makuu ya gofu humu nchini pamoja na waandalizi wa msururu wa gofu barani Ulaya leo wametangaza kufutiliwa mbali kwa mashindano ya Kenya Open yaliyoratibiwa kuandaliwa tarehe 12 hadi 15 mwezi Novemba. Awali mashindano hayo yalikuwa yameratibiwa kuandaliwa tarehe 12 hadi 15 mwezi Machi, lakini yakaahirishwa kutokana na janga la virusi vya corona.